Njoo. Unajua unaona aibu, unaona aibu kitu gani? Yaani anajiona yeye ndo mwanamke mlembo kwa sababu sana anajiona yeye ndo kila kitu. Wewe ulikuja. Sasa hivi napata mawivu ya kuazima basi unajiona yeye mwanamke mlembo kuliko wote. Yaani utaishia hivyo hivyo. Zaina, Zaina mwana mama, na mwesina Ale bakalaba bakalaba hilo